Mengi yale ambayo ametajwa hapa, I don't see the problem. The problem is just us to move and to implement and to do it. That's all. Yekomba jameni, songo kikubali utoke hapa, uende wita watu yako wafunge hiyo sewage, hiyo maji itembee vizuri. Shida iko wapi? Eh? Soko, jameni tutaanza lini? Eh? These are things we can do quickly. These are things we can do quickly. Vile tumeambiwa hapa juu ya samaki. Jameni, tunatoa samaki kutoka China. Na wenzetu hapa. Hata kama finance bill imepita. You think out of the box. Tunaweza kusema hiyo samaki ambayo imefika ni mbaya. Right? Na unaifungia. Kuna njia nyingi serikali inaweza kufanya kazi. Ndiyo tuhakikishe watu yetu wamefaidika jameni. If we really intend on serving our people. Kwa ukweli. Yeah?